Nyuki ni muhimu katika uzalishaji wa chakula. Kulingana na utafiti wa hivi majuzi, kote duniani kuna kati ya 1019 hadi 20 wa aina tofauti tofauti wa nyuki. Nyuki wakiwa miongoni mwa wadudu wengine wanazalisha zaidi ya thuluthi moja ya vyakula vyote duniani. Na hii inakadiriwa kuwa kati ya dola bilioni 235 hadi dola bilioni 577. Licha ya haya, nyuki wanakumbana na changamoto kadha wa kadha, ikiwemo uchafuzi wa mazingira kutokana na matumizi ya kemikali za sumu, kuna upotevu wa makazi ama habitat loss, na pia kuna magonjwa na vimelea katika mizinga na vile vile kutoka kwa mazingira, uingizaji wa mimea na viumbe vingine zisizo za asilia katika nchi fulani, mabadiliko ya hali ya hewa ama climate change. Inakadiriwa kwamba idadi ya watu katika bara kama la Afrika itazidi na kuwa milioni 2.4 ifikapo mwaka wa 2050. Ongezeko hili litazidisha changamoto zilizotajwa hapo awali. Leo ikiwa ni siku ya nyuki duniani, hebu tutafakari njia ambazo tunaweza tumia kuboresha maisha ya hawa nyuki. Baadhi ya njia ambazo tunaweza tumia ni kupunguza matumizi ya kemikali kali ambazo zinadhuru hawa nyuki katika kuwadhibiti wadudu waharibifu katika mashamba zetu. Tunaweza pia kutumia njia za usimamizi wa ujumla ambayo inajumuisha matumizi ya njia za kibiolojia, njia za utamaduni mwafaka, na vile vile njia za kemikali ambazo hazidhuru hawa nyuki. Pia tunaweza panda maua katika bustani kwa sehemu za shamba ambazo hazitumiki kwa kuzalisha mazao, ama vile vile kando kando mwa nyumba. Bustani hizi, mbali na kutoa vyakula zaidi kuongezea kwa yale ambayo nyuki anatoa kutoka kwa mimea yetu, pia vile vile inatoa makazi sana sana kwa wale nyuki ambao hawapendi usumbufu. Kueneza ujumbe wa umuhimu wa harakati hizi kwa baadhi ya wakulima na hadi kwa umma kwa ujumla ni muhimu sana, kwa maana itaeneza ujumbe wa matumizi bora ya kuadhibiti wadudu waharibifu. Tukiyatekeleza haya yote, nyuki watakuwa na maisha mazuri na pia watakuwa wanazalisha mazao hata zaidi ya sasa hivi.